anasema mwanangu sije huku tuliko. Well, hawa mtu akasema atoke mtu huku aende kuambia duniani ili wasikie habari za kuokoka, wasije wakafika hapa mahali kwa mateso. Akaambia pana, kule duniani wana manabii, wana Musa na manabii, wasikie hao. Na mimi leo ninasimama kwako kwa njia ya television, kwa njia ya television nimekuja kwako kama nabii leo. Kama utanisikiliza, hutapata nafasi nyingine ya kusikiliza. Hutapata nafasi nyingine tena. Huenda wako wengine ambao watakufa tu baada ya ujumbe huu. Huenda unaweza kuwa ni wewe. Huna wiki. Huna wiki katika maisha yako. Huna siku mbili tatu. Huna siku mbili tatu zijazo. Lakini bado unafikiri utaishi. Ni kama mbuzi ambaye anarukaruka huko na kule akijifanya mjanja, kumbe ameandaliwa kuchinjwa kesho yake siku ya Christmas. Huu si wakati wa kufanya mchezo na dhambi. Baba yako aliyoko motoni, mwanamke, baba yako aliyoko motoni kama alikufa katika dhambi, yuko motoni hata kama alikuwa ni mshirika wa kanisa na anajulikana kwa padri au askofu, yuko motoni. Mchungaji alikuwa anahubiri kinyume na wokovu, yuko motoni. Na kule wanalia, wanasema mwanangu, wewe unaisikia neno hili leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usije ukafika mahali ambapo mateso kuna tisha. Laiti angetoka mtu hapa mmoja akaja kuelezea kulivyo. Akajibiwa hapana, hata wakija mtu bado watu watabisha duniani, watasema hakuna moto, huyu mwongo hajatoka motoni. Wawasikilize manabii wanaohubiri kule duniani. Oh, kuna tisha motoni, kaka zangu, dada zangu, sijui niseme nini mpaka mnielewe. Watu kule motoni kutokana na jinsi wanavyoliwa na kutafunwa na mafunza, ni wabaya, ni kama madude yanaitwa machukizo. Ukiyaona hayafai, ni masura ya ajabu ajabu tu kama madude. Watu walioko mbinguni wakati mmoja watapewa nafasi kuwachungulia wale walioko motoni, alafu wamsifu Mungu na kusema Bwana asante kwa sababu uliniokoa. Itatisha kule utakapoona wale watu walioko motoni ni madude, madude. Sio tu matundu kila mahali, lakini wanatisha kuangalia. Isaya 66 mstari ule wa 24, na watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, ndio hao walioko jana na moto, watakaotoka hapa kwenda kuchungulia ni watakatifu. Na watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza wao hata kufa, wala moto wao hautazimika. Nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Ni machukizo, ni kama madude tu, huwezi kutamani kuyaona. Sura zao zinatisha. Wao wanajiona mzuri leo, wao wanajiona ni Miss Tanzania leo, wao wanajiona mimi ndio Miss Kigamboni, Miss Temeke, Miss Shinyanga. Utakuwa ni dude jehanamu ya moto, utakuwa ni dude jehanamu ya moto. Kuna tisha. Na watu walioko motoni wanapomwona mtu aliyesikia neno kama wewe, aliyepata nafasi ya kusikia injili kama wewe, akaendelea kuipuza, halafu akaenda jehanamu ya moto, wanampokea, wanasema, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Isaya 14 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Isaya 14 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10 tunasoma, kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja, huamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu watu wa dunia, huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Kwa nini umekuja hapa wakati ulipata nafasi ya kuishi zaidi kuliko sisi? Umekuwa dhaifu kama sisi? Watu walioko jehanamu ya moto watazungumza na wewe, wanajuta, wanajuta, lakini majuto ni mjukuu. Biblia inasema katika Mithali 5 mstari wa 11 mpaka 13 juu ya majuto yao, wanasemaje? Jinsi nilivyochukia maonyo, na moyo wangu ukadharau kukemewa, wala sikuisikia sauti ya walimu wangu, wala sikuwategea sikio langu walionifundisha. Wanajuta, lakini majuto ni mjukuu. Majuto ni mjukuu, ni kilio na kusaga meno. Wakati wa kuokoka ni sasa.
baada ya kufa tu ni hukumu. Huu ndio wakati wa kuchagua nani wa kumtumikia. Huu ndio wakati wa kusema dhambi basi. Sitaki dhambi tena maisha yangu yote. Mwanamke wewe unasema umeokoka, usichanganye masomo. Kama umeokoka, Waswahili wanasema ukiamua kula nguruwe mzima mzima. Una tabia inayokutofautisha na watu wa dunia hii. Usidanganywe na watu ambao wanasema tunaweza kuwa kama watu wa dunia, tunaweza kuwa kama watu wa dunia tukaiona mbingu. Yeye ambaye ni rafiki wa dunia ni adui wa Mungu kabisa. Lazima utofautishe na watu wa dunia hii. Usidanganywe na watu wanasema tuko huru kufanya neno lolote tu. Hapana. Tunaongozwa na neno la Mungu lilivyo, na lazima tuwe tofauti kabisa na watu wa dunia hii. Ijulikane kweli maisha yetu yamebadilika. Kinyume chake utasindikiza watu wengine. Moyoni utasema Bwana Bwana asifiwe. Mungu atasema sikujui. Nenda katika jehanamu ya moto. Watu wanapopelekwa jehanamu ya moto baada ya kufa hawataki kwenda huko. Wanafika njia panda na tamani kwenda mbinguni. Na wanatamani kwenda ile njia inayokwenda juu. Wanaambiwa hapana, wewe ni mtu wa kwenda chini. Wanakamatwa na kutupwa. Ndio maana tunaona mahali popote wanapozungumzia juu ya jehanamu, shetani ni au yeyote, ni kukamatwa, ni kutupwa, na wanatupwa ni kwa lazima, maana hawataki kuingia. Wakishatupwa ni milele na milele. Kaka zangu, dada zangu, hivi ninavyozungumza, ndugu zako ambao wako jehanamu ya moto, kama walikufa bila wokovu, bila shaka wako huko saa hizi, unasema mwanangu usije hapa, usije hapa mwanangu. Baba yako analia, mama yako analia, anasema usije mwanangu, okoka, tusije familia yote tukaishia hapa. Wanalia. Yule mtu akastajiri akasema, ndugu zangu, nimewaacha ndugu zangu watano duniani, hebu aende mtu akawahubiri. Nimeletwa na Mungu kukuhubiri mwanamke leo, nimeletwa na Mungu kukuhubiri ndani ya sabule yako. Utasema nini siku ya mwisho? Mimi nimenawa mikono. Utakapokuwa jioni ya moto, wakati unaliwa na funza, utaikumbuka sauti yangu, utakumbuka sura yangu, utasema nilikwambia, utanilaumu. Oh, mwenye masikio na asikie. Baba yangu wa mbinguni, umenituma neno hili, nimewaambia Watanzania, nimewaambia wanadamu wote wanaojua Kiswahili, hawatanilaumu siku ya mwisho. Bwana, wako wengine katikati yao wamekuwa nasikia neno tena na tena, lakini hawataki kuokoka. Bwana, nimenawa mikono kwao, hawatanilaumu watakapokuwa jehanamu ya moto. Bwana, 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 niseme nini kwa watu hawa mpaka wanielewe? Roho Mtakatifu nisaidie, niseme nini kwa watu hawa mpaka wanielewe? Wamekuwa na mioyo migumu, wamekuwa na mioyo migumu isiyosikia neno. Wamesikia neno moja baada ya neno jingine, lakini injili kwao imekuwa kama wimbo mzuri tu. Bwana, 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 waokoe leo wanaume hawa, waokoe leo wanawake hawa. Roho Mtakatifu, wahakikishie watu hawa kwa habari ya dhambi na hukumu leo, ili amkini wasienda katika moto wa milele ambao wamewekewa shetani na malaika zake. Heri yako na Elia leo, maana kesho utacheka. Heri yako na Elia leo, maana kesho utacheka. Na watu wanaocheka na kubeza na kupuuza habari za wokovu, itakuwa ni kilio na kusaga meno katika giza la nje. Ukiwa ni mwenye dhambi, unachotakiwa kufanya ni kutubu dhambi, kwa kumaanisha kuziacha. Usiwaziwaze na kusema nitawezaje kushinda dhambi. Hapana, wewe mkimbilie Yesu tu, mkimbilie Yesu tu na kusema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisaidie, sitaki kuona jehanamu ya moto, nisaidie. Atakushika mkono, atakuokoa.
unachotakiwa kufanya sasa ni kusimama juu upesi. Alafu baada ya kusimama moja kwa moja unakimbilia madhabahu. Haraka ikimbilie madhabahu. Ikimbilie madhabahu. Njoo nilie madhabahuni. Weka mikono yako juu sana kama alama ya kusalimu amri. Kwa vile vile unafuatilia kipindi hiki kwa njia ya television, ni muhimu kuelewa moto milele haujawekewa wewe. Moto milele amewekewa ibilisi na malaika zake, kama tunavyosoma katika Mathayo 25 mstari wa 41. Unatakiwa kufanya ile mkini usiingie katika jehanamu ya moto ambayo tumejifunza habari zake, ni kuweka mikono yako juu kisha kufuatisha sala hii ya toba. Sema maneno haya: Mungu Baba, hakika mimi ni mwenye dhambi. Hapa nilipo ninastahili kuingia jehanamu ya moto kutokana na dhambi zangu. Natubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Kuanzia sasa nihesabie haki ya kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Baada ya kuwa umefanya sala hii ya toba, tayari umesamehewa dhambi zako na hivyo kuokolewa, na sasa uko njia moja kabisa kuelekea mbinguni. Jambo la msingi la kuelewa ni kwamba Yohana sura ya 15 mstari ule wa 3 Biblia inasema hapo, ninyi mmekwishakuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunazidi kuwa safi na kuzidi kukaa katika usafi mpaka siku ile tunapoingia mbinguni kwa neno. Ni muhimu kuelewa kwamba mafundisho uliyoyasikia katika kipindi hiki ni muhtasari mfupi sana wa yale yanayofundishwa katika makanisa yote ya Full Gospel Bible Fellowship nchini kila Jumapili katika ibada kama hii ya neno la uzima. Yale uliyosikia ni matokeo ya uhariri mzito sana, ili yamkini uweze kupata kitu cha kusaidiwa wewe ambaye hujawahi kuhudhuria katika ibada za Jumapili za kanisa hili. Kwa sababu hiyo, kuna mkakati maalum sana katika miezi miwili ya Septemba na Oktoba. Na katika mkakati huu wa kwanza, tunalenga kila mtu ambaye anaokoka katika miezi hii uweze kujifunza hatua kwa hatua mafundisho muhimu sana ambayo yatamfanya uweze kwa haraka sana kufikia kiwango cha kuwa mwalimu ambaye anaweza kuwafundisha wengine, hata kuwahubiri wengine neno la Mungu na kuwaongoza kwa Kristo. Kwa sababu hii, unatakiwa kufanya Jumapili hii ni kuhudhuria katika kanisa lolote la Full Gospel Bible Fellowship nchini kote Tanzania, na utaelezwa kanisa juu ya kanisa lile la Full Gospel la Bible Fellowship lililoko karibu na wewe baadaye kidogo. Na utakapohudhuria hapo Jumapili hii, sasa utafahamishwa jinsi gani utakavyoweza kupata mafundisho haya hatua kwa hatua ya kukuwezesha kukulia wokovu ulio upokea.